Huhitaji kompyuta ndipo uwe na YouTube channel. Kabla ya kuendelea, subscribe ili kupata notification kila tutakapo upload video mpya mara 2 kila wiki. Watu wengi hufikiri kwamba bila kompyuta hutaweza kuendesha vyema channel ya YouTube. Huo ni uongo na ni story tu. Teknolojia imekwenda mbali sana. Sasa simu yako ya mkononi pekee ya kutosha kufanya shughuli zote zile ambazo zilikuwa zikifanywa na kompyuta kirahisi kabisa. Nini basi unahitaji kama huhitaji kompyuta? Kitu cha kwanza na muhimu ni simu ya Android au simu kampuni ya Apple. Lakini kwa leo nitakwenda kuongelea Android pekee. Unahitaji application 3 tu. Nazo ni Google Chrome, Video Edit App ambayo tumekwisha toa video inayoonyesha jinsi ya kupata application hizo na utaona video hiyo inayotokea kwenye kadi hapo juu. Na ya mwisho ni YouTube App ambayo itakusaidia kufanya uploading ya video zako. Ukirejea kwenye application ya Google Chrome, katika application hii utabadili kwa desktop site, kisha utaweza kufanya vitu mbalimbali kama vile kuruhusu malipo monetization, kuruhusu vitu mbalimbali na kuangalia hati miliki copyright claims kama vile wenye kompyuta wanavyofanya. Rahisi Kama video hii imekuwa msaada kwako, usiache kulike. Pia komenti yako ni kitu cha muhimu sana. Kwa heri, asante kwa kuchagua AGV Production.